Si Hata baada ya hapo tukafanya ile stickers exercise pale, ndio event ni ilikuwa random, pale. Nimeandaliwa kwa mzunguko, ajili ya nani? mnyosho, Akaonyesha basikeli kwa kila ajili ya kitu, nani? Akaonyesha mitandao basikeli yote kwa humo, viongozi viongozi ni watu kuja wa online. kamera. Watu na Yes, kuwepo kwa watu kuja mbalimbali online. mbalimbali ya jeno kwa ajili ya kumani sana. Ijapo ni siku yani ni siku ya kitaifa yani. Hapa ndio bwana. Ah, usikia wale